Jesus, Maya, Maya. Maya. First of all, I want to thank the team to my work, to make a personal best, that's national record. Hoping that on finals, everything is good. The team is well prepared. Najua lazima tuta medal. Yes. Kwa finals, kwanza tutakuwa in a good lane. Sahi tumecollinate. Najua lazima tukuwa na msee mbele wa kuchase. Najua at final tukipata lane mzuri, tuta reduce your time. Yes.